Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Yeah.
para el ¿Cuánto va a llevar ángulo? Amanda, Tongozi. Hola. Amanda. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Tunaomba ndugu zetu pia jeshi la polisi, tuomba tu tusogee zaidi, tunaomba nyuma ili basi liweze kufika na wachezaji bila yeyote. Tunaomba sana hapo walipo mbele mwisho wasisogee zaidi ya hapo. Tunafika tena na kama mingira moja hapo. Tusogee zaidi ya hapo. Eneo zuri la kuona matukio kwenye uwanja wa Kaunda kule, uwanja wa Kaunda kule nyuma. Hapa wachezaji wanashuka tu, na baada ya hapo shughuli zote zitakuwa huku. Watakaokuwa huku kwenye uwanja wa Kaunda ndio watakaokuwa wanafaidi. Kwa nyinyi mliojazana hapo, hamtaona chochote zaidi ya wachezaji kushuka. Shughuli zote ni kwenye uwanja wa Kaunda nyuma ya basi la Azam ambayo mnafika sasa hivi. Tunaomba tuone nyuma ya basi la Azam, ndipo shughuli zote zitakapofanyika na mtaona kwa uhuru zaidi. Thank you.
kule tunaenda kuruhusu sasa wachezaji waweze kushuka na kuongeza na kushuka kwa basi kuelekea ndani ili shughuli yetu iweze kuendelea. Na tunaomba wakatumia wananchi wote mliopanga sasa kuja kwenye uwanja wa Kaunda ili kuweza kuona shughuli zilivyo. Wananchi wote mliopanga, tunaomba sasa mwende uwanja wa Kaunda kuweza kushuhudia shughuli zilivyo. I'm not the only one.
mchezo. Sasa kapteni, naomba urudishe kombe hapa mezani ili tuweze kuendelea na ratiba ambayo imepangwa. Thank you.
Thank you.
tunaanza kuelekea kuelekea muda huu tujiandae tuondoke kuelekea GSM, tukapita njia hii hapa ya Jangwani mpaka kwenye makao makuu ya mabasi yaendayo kwa kasi, na baada ya hapo tutafika barabara ya Morogoro mpaka kwenye makutano ya barabara ya Samora na Morogoro kwenye jengo la PPF House, halafu tutaingia na barabara ya Samora kinyumenyume, kwa sababu barabara ile inaruhusiwa kupandisha juu, sisi tutashusha chini kwa sababu tumepewa kibali maalum kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutakwenda nayo ile mpaka sehemu ambayo taji limeandaliwa kufikia, na hapo tutakwenda kuburudika. Kuna burudani nyingi zaidi ya hizi ambazo tumekuwa nazo hapa Jangwani. Na washukuruni sana na wafuatiliaji wanaotufuatilia kupitia Azam Sports 2 HD, basi wakae kwenye televisheni zao, twende moja kwa moja tukaone nini kinatokea pale Samora. Asante sana. Oya chikuitia rasindonda kamishale, anayefanya wapinzani washangilie sare, makari nondo ze kapteni ndo mwamneto etia ucho dokta wakuso mamchezo iviambu. Thank you.
kuchezesha. Tusubiri ligi ya Ghana iishe, mkataba wa Kirusha aje. Tutamtangaza. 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 Morrison, nipe maybe siku tatu na kujibu. Nitakujibu. Shukrani sana. Asante. Kwa faida ya watazamaji, nikitaja nyimbo yako anayejua. Hemu watajie jina lako. Mimi naitwa Saj. Ndio huyo. Yes. Bwana, idea ya nyimbo ya ndio huyo huyo ilikuaje kuaje mpaka ukaimba? Idea ilianzia tu mtaani. Kwa sababu mimi ukinifuatilia, hii sio mara ya kwanza au mara ya pili kufanya vitu vinavyohusiana. Kwa hiyo round hii nilihitaji ubunifu sana. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa ilikuja idea ndio huyo huyo tu peke yake. Kwa nikaona nifanye nini hapa ni bado ndio huyo huyo. Iwe kitu kikubwa. Nikaona wakati ambao Yanga wapo sasa hivi wanaelekea kuchukua ubingwa. Bado mechi chache. Wametoka kumfunga mpinzani katika nusu finali nafikiri ya FA. Kwa nikaona ndio muda wa kuweka kitu ambacho kitaenda. Kitu kingine zaidi nilichofikiria nikaona nifanye ubunifu mwingine. Kwa kama nataja lineups, nataja kikosi na nisiache hata mtu. Kwa hiyo ndio maana niliona clip ilianza na face ya kwanza tu ambao wachezaji wengi walikuwa ndio wa first 11 wanaanza. Kwa hiyo baada ya watu kusema bwana kwa nini sio nyimbo mbona kitu kikubwa? Nikaona ngoja round kwenye nilipoenda kufanya audio nikaona ngoja nimalizie. Nimalizie wachezaji wote. Nyimbo imepokelewa kwa ukubwa. Ulitarajia kama itapokelewa kwa ukubwa ambao unaona hivi sasa? Nyimbo kupokelewa kwa ukubwa nilitarajia, lakini clip niloifanya ndio sikutarajia kama itapokelewa kwa ukubwa, kwa sababu wakati naenda kufanya nyimbo clip ilikuwa ishatembea karibia Tanzania nzima. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika nachoenda kukifanya ni marudio tu ya kila ambacho nilishakifanya mwanzo. Zipo clip ambazo Fiston Mayele anaimba ni Mkongo, Khalid Aucho ni Mganda naye anaimba, wapo wa Tanzania, wapo watu kibao hadi kina Kuba Sonyi wakubwa huko kina Faso anaimba. Kuna mchezaji yote Yanga ambaye aliwahi kukucheki labda ukaongea naye lolote? Mimi ndo maana katika wakati naanza kufanya clip ya Yanga nilikuwa nawasiliana sana na Mayele. Alikuwa anakubali ninachokifanya. Ndio alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ndio huyo huyo ndio amenipata wachezaji wengi zaidi. DM akaniambia umefanya kitu kikubwa, hongera hivi na hivi. Lakini kabla hapo Mayele ndio alikuwa mtu ambaye mtu wangu wa karibu na nacho tunai sana. Je, unaendelea kuimba nyimbo zingine au utabezi katika nyimbo za Yanga? Ukinifuatilia mimi na kazi zangu, tofauti na kazi za Young Africa. Lakini hii ndio wewe umekuja kunitambulisha zaidi kwa watu, kwa sababu kitukia kuzingatia mimi na kukami ndio tunakuja kwenye game. Kwa hiyo ndio wewe umenifungulia milango. Na hii itasaidia watu kuangalia kazi zangu zingine zaidi. Kwa project itaufuata ni project yangu binafsi, kwa sababu sometimes huwa tunafanya hizi nyimbo kwa ajili ya matukio. Kwa hiyo kama itafika time taona kunahitajika Yanga wapate ngoma nyingine, kwa sababu natumaini wenyewe unajua kabisa Saji akifanya kitu kuhusu Yanga kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo na mimi siwezi nikawaangusha. Mario ni Simba kindaki ndaki. Tumeona kaenda kuimba nyimbo za Yanga kaamia Yanga. Tutarajie siku moja naye kuimba nyimbo ya Simba hata ukikufuata kwa hela. Unajua kama shabiki wa mpira wa unafanya hivi vitu, sisi wenyewe tuna principle yetu moja kwamba mshabiki ami timu, wachezaji wanapita, viongozi wanapita na watoto wanapita, lakini mshabiki ndio mwenye timu yake. Kwa hiyo mimi umeona au tupiaji sana umeona. Kwa hiyo nikaona kwa sababu Mayele ana sifa nyingi na ni mtu ambaye atakuwa anasubiri kwa Mayele atafanya nini, ngoja nisiseme kitu niwaachie wenyewe wajibu wanachokijua. Na kama na unaona kimeleta impact kubwa iko iko kipande, nipigie verse kidogo bwana. Oya jigui diara sindo mdaka mishale ndo anaifanya wapinzani washangilie sare, ndo huyo Bakari Nondo the captain, ndo mwamnyeto huyo Aucho doctor wa kusoma mchezo huyo. Oya Ambundo anadondika kama bitozi, Ambundo anadondika kama bitozi. Bwana anakupataje sasa?
Mimi kutaka kunipata Instagram natumia SIRJTZ. Yaani ni SIRJAYTZ. YouTube napatikana kama SIRJ, SIRJAY. Audio mapia napatikana kama SIRJ. Kwa hiyo ukinifollow Insta utaweza kuona na sehemu zangu zingine zote ambazo unapata kazi zangu. Na shukrani sana na kunitakia siku njema leo. Asante, asante, shukrani nawe pia. Asante. Kadebu na makoro wanatumia gacho kimoja.
kinapendeza kinoma kijani na njano. Tumwombe Mungu hii msimu kila siku tu tunafanya hivyo au vipi bwana? Sindio? Mara 28 si kitu cha kitoto bwana. Mtoto wangu toka amezaliwa hajawahi kuona baba yake nikishangilia ubingo. Leo hii anaona baba anashangilia ubingo akasema baba, mimi mwenyewe nilikuwa kama niko polo kule lakini sasa hivi nina nia yangu. Timu kama Yanga yani ni mfano wa kuigwa, ila timu kama Makolo ni mfano wa kupigwa. Na hili ni kweli, wa mbele wasomo tunafunga magoli, wao watafunga midomo. Inakuaje? Mko tayari? Kwa hiyo ni chane si chane wanangu, chane si chane, chane si chane wanangu, chane si chane. Dhamira kubwa ni kukupa tungo na sultani juu ya miti. Dhamira kubwa ni kukupa tungo na sultani juu ya miti. Na nikapanga mimi kwa kina hii mizani juu ya hiki, juu ya msiki. Ninakwenda na mida, wapo ambao wangenichukia hata ningepaka swida. Sikiza wewe, hii ndo habari ya leo. Unachokiona kwa mchepuko wao wanakiona kwa mkeo. Achana na wewe, ni chana si chana wala ni chana si chana. Acha vipi? Tunawashirikisha watu kwenye michongo wakati wa watu hawahusiki. Umeona? Kwa hiyo tukawachekecha. Tulivyowachekecha tukaamua kumaliza kila kitu sisi wenyewe bila kushirikisha mtu, si ndio? Hata kama kweli anataka kushirikisha Makolo, mkono mmoja juu. Mkono mmoja juu ya njia. Mkono mmoja juu. Shirikishi tu, sema shirikishi tu, sema.